tulikuwa pale kwa event ya Mr.seed, kulitoka drama yako na Bahati. Labda shida ilikuwa nini? Because tuliona Bahati alikuwa anataka kupiga kidogo, pia alikuwa anataka kumpiga. Hapana, Bahati alikuwa anatafuta clout na mimi. Unajua mimi nimekuwa jina yangu ni kubwa kushinda ya Bahati. So Bahati alikuwa anajaribu kujifanya maarufu na jina yangu, na unajua alikuwa anajichocha, kuna pesa, sijui kuna nini. Na unajua pesa hazipigi kelele zikiwa kwa mfuko. Maisha yako venye unakaa tu, hata sura yako venye unaangalia venye mimi nakaa, inafaa kusema kama uko na pesa ama una bro. So Bahati anajaribu kucompete na mimi. Na unajua sasa si wasanii wa gospel to compete. Si tuna represent, so ndio shida. Hiyo album ya Mr.seed iliweza kufanya vizuri kabisa kwa YouTube, kwa Boomplay. Your take on that? Album gani, ya gospel ama ya dunia? Album ya Mr.seed. No, as far as I'm concerned, Mr.seed ni conman. Kwa sababu alituita sisi wote, tukaenda emotionally venye Dadioe na ametuita leo, tukaenda kusupport kazi ya Mungu, tukatoa pesa, tukifikiri Mr.seed ata invest hiyo pesa kwa kutoa nyimbo za Mungu, za kufanya gospel ingare, lakini Mr.seed alifanya kuchukua ile pesa yetu, akaenda kushuti nyimbo na wanawake wako uchi, wakisema kwamba sijui tu wanawake ndio dawa ya baridi. Lakini as far as I'm concerned, dawa ya baridi, unajua anadanganya watu na si vizuri. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu. Dawa ya baridi, tafuta makaa, tafuta kuni, washa moto. Hiyo ndio dawa ya baridi. Nikuulize pia kwa hiyo ngoma ya dawa ya baridi, tumeona couples wengi wameweza kufanya hiyo challenge hiyo ngoma. Mbona wewe hatujakuona na mpenzi wako, labda ama bado uko single? Sasa ndio nimekueleza, mimi siwezi yapia kwa vitu za conmanship. Mimi si participate kwa ukora. Dawa ya baridi haiwezi kuwa mwanamke. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu, kunywa chai, kunywa kahawa. Dawa ya baridi, washa moto home, washa jiko, weka hita ya stima. Hiyo ndio dawa ya baridi. Ndio usipate pneumonia. Kwanza hii kipindi ya COVID. Yeah. Ringtone, unajua there are some incidents ambazo happen in your life, and umepatikana in so many accidents za gari, tunakuona umetupostia, but we thank God you're okay. Lakini kuna watu ambao pale kwa Edgar Obare tunaona wanasema you're doing that intentionally, zile gari umeziangusha mwenyewe so that you can be paid by insurance. Is that true? Edgar nani? Edgar Obare, a blogger. Wale ambao wananichukia sana hii town ni mtu kama huyo. Sasa sitaki kuongelea mambo ya adui. Adui ambaye anakuchukia, anaweza ona leo uko na homa, unasema niko na homa. Anasema unadanganya, unataka watu wakuhurumie. So mimi sitaki kuongelea mambo ya mtu ambaye ananichukia. Nataka kuongelea mtu ambaye anafanya biashara yake. Mtu ambaye ako na chuki na mimi, so hawezi kuwa ananijudge the right way. So honestly, before God. Yes. Okay, kuna hivi Najua niliona tu niweze kuonesha mafans wangu vile ambavyo watu wanashuka chini ama wana stoop low kuweza kutafuta cloud. Najua hao vijana wote mmewataja, hawa kina Edgar Obare hawezi ishi bila mimi. Najua lazima wataje jina langu ndio waweze kupata cloud, kwa sababu jina langu watu wananiheshimu. Ukiangalia wasanii wa gospel nimeanza kuimba kitambo. So akina hao vijana mmewataja wote, hao wadogo. Edgar Obare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Sasa mimi ni mtu anatafuta clout ndio aweze kupata pesa ya rent. Maybe ilikuwa imefika tarehe anadaiwa na mwenye nyumba. So anatafuta clout, watu wa post apate hela. So mimi sitaki kucompete na vijana ambao wanatafuta pesa ya rent. Mimi sitaki. Okay, kuzungumza kwamba Edgar Obare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Juzi tumeona kwamba ati umetolewa kwa ile nyumba yako kule Runda. Ungezungumziaje kuhusu haya? Unajua kila soko iko na wazimu nyingi. So si siku moja ukienda sokoni wazimu akiongea si lazima ujibu. So mimi nataka kuambia kusimkuje kesho asubuhi muone kama sichi hapo. Karibu kesho chai asubuhi. Unajua kuna vitu zingine hauhitaji kutoka. Ngoja nikuulize, mtu akisema wewe ni kichaa, lazima utoke kuambia watu baadhi mimi si kichaa. Si unaendelea na maisha yako. Mimi naendelea na maisha yangu kwa sababu maisha yangu yako ya mahali yalikuwa. Unaelewa? Majirani zangu hawaja complain. Okay, kuna album ya Willy yenye inakaa The African Experience. Willy tunajua ni star sasa na anatoa album, mbona hujapost kwa social media zako? Willy ni star kwa kupoteza watu. So mimi siwezi ungana kwa kupoteza watu. Unamaanisha nini? Willy ni mwizi. Aliiba pesa za kanisa akaenda kwa club.
kama Bahati, kama Mr.seed, wote hao ni watu. Evidence ni kwamba alimba Mungu sitalia mimi. Baada ya hiyo akaanza kuimba tekenye. Sasa hiyo kwa hiyo si evidence. Unataka nini nyingine? Si ndio ama? Bas. Ringtone, tumeona Eric Omondi ameingia kwenye siasa, ana support Jimmy Wanjigi. Sasa wewe ningetaka kukuuliza, in case a political aspirant approach, would you want to be their chief campaigner, as I know the chairman of gospel? If I decide to support an aspirant, nita support the big shots. Sita support what to be small shots, so I support big shots. Big shot unamaanisha mtu ako na pesa ama? Hapana, unajua sasa mimi kama mimi kwa biashara na compete na kina Jimmy Wanjigi. Sasa so anunulize na mambo ya Eric Omondi. Eric Omondi ni mtu ambaye kazi yake ni ambassador wa usharati So niulize vitu nzuri. Eric Omondi ni mtu ambaye mimi sipendi tabia yake. Kazi yake vipindi ni kuzalilisha wanawake, kuonesha wanawake ni kama ni tools za sex. Unajua, so Eric Omondi tusiongea mambo yake. Yeye ameruka kichwa. Siku nyingine aliposta akiwa uchi. So tusiongea mambo ya Eric Omondi. Tuongee kitu kingine mpya. I beg to still talk about Eric Omondi because the last time kulikuwa na wife material. Uliongelea vibaya, maybe ukachukua one of those contestants. Nilikuwa naokoa. Unajua nilikuwa naokoa wanawake ambao Eric Omondi alikuwa anawatumia vibaya. Umenielewa? So na saa hii this time hiyo nyumba naomba mkijua location ya mahali atafanyia hiyo kipindi mnitumie location. Hiyo nyumba lazima tu deal nayo. Hakuna hatutaki tabia mbaya hii town. Alafu chairman, tumeona Andrew Kibe akikemea Jalango kwa kusaidia huyu chumba akikemea pia wanaume wenye wanavaa nguo za kike. Wewe comment yako ni gani kwa hiyo? Mimi nakemea tabia ya wanaume ambao wanavaa nguo za kike kuanzia na Bahati na wengine mpaka huyo Mtumba. Hakuna haja ya mwanaume kuvaa nguo za wanawake, lakini pia huyo Kibe ana mdomo. Saa hii kwa hii generation yetu pia hapa Nairobi hataki watu wanapiga mdomo mingi bure. Ana value. Nasikia amewekwa America, akae na bibi yake huko. So atuache si Nairobi tungangane nayo. Alafu chairman, umesema kwamba kipesa una compete na kina Jimmy Wanjigi. How much are you worth? I'm worth like 2 billion. Kenya shillings. Yes. Zote bana. Mbona mkona wivu bana? Wakati ulikuwa umepigwa rungu ilisemekana kwamba umeenda South Africa. Actually wewe ulisema uko South Africa. Nilikuwa South Africa, nikatoka South Africa, nikaenda Seychelles, nikatoka Seychelles, nimeenda kwingi bana. Hata tangu that time juzi nimekuwa Hawaii. So unajua my life is on movement bwana. Wakati Robert Alai nilimsamea lakini hajai niomba msamaha. So hatuwezi toa kesi. Cha Kaisari mpe Kaisari. Na cha Mungu mpe Mungu. Watu wanasema hajafika bei. Bei gani? Hapana. Ile siku atatoka publicly apologize mafans wangu na apologize wa Kenya kwamba kwa hii generation vijana hatuwai kuonesha kwamba unaweza piga mwenzako. Hata kama wewe Mungu amekubariki na mwili mkubwa, heshimu mtu ako na mwili mdogo. Kama Mungu amekubariki na wewe ni mrefu, heshimu mtu mfupi. Kama Mungu amekubariki wewe uko na mikono mikubwa, heshimu ule mtu ana mikono. So uwezi ende kupiga mtu ana mikono kwa sababu uko na mikono kubwa. So siku huyo mtu ataomba msamaha, he'll get back to his senses, tutazungumzia. Kuna ngoma yako moja ulifanya na Rose Muhando kisha ikakuja katolewa YouTube. Bado hajarudi. Nimesikia kuna haka wamehack, so nasubiri irudi. Yes. Ringtone, kuna wakati ulikuwa unatafuta bibi. Sijui kama ulipata ama mambo yaliendaje? Nilipata a lot of applications. Nikienda kuangalia nikaona ni kama sipati the right application. So naendelea kusubiria the right application. What's your type? My type is mwanamke ambaye anaweza omba masaa 7 in a day, ako tayari kuzaa watoto 7 at least, na mtu anapenda Mungu. So those are the qualifications. Ziko kwa mtandao. Nadhani tumemaliza. Hapana, banana kunaishi watu wa maana sana, si Bahati peke yake. Najua Bahati anaishi banana, kila siku akipita akienda Kiamburu anapitia Runda ndani, anataka aonekane kama anaishi Runda. Nataka tu kumjulisha Bahati kwamba si lazima upitange Runda kila siku, unaweza pita kwa barabara ya bypass, lakini banana kunaishi watu wa maana sana. Na niko na marafiki wengi sana wanaishi banana. So mimi naendanga banana sana. So banana ni place ya maana sana. Si kwangu, niko nimetembelea watu.
Diamond ni mdogo sana kwangu. Diamond ako chini sana. So mimi hata siwezi taka kuzungumzia mambo ya Diamond Platinums kwa sababu Diamond Platinums ni mdogo sana. Kwa mambo ya utajiri, mimi baba yangu wa mbinguni ni goldi, niko na hela pesa nyingi, Diamond naweza mfadhili. So mambo ya Diamond tuzungumzie. Mimi ni mtoto wa mbinguni. Swala lingine? Gospel music kuna scandals kwa sababu ni kawaida wale watu ambao wanaimba muziki wa nyimbo za Kikristo ni vijana wadogo, they are only human, wanaweza kosea, but haimaanishi kwamba vijana wa gospel wakikosea gospel ndio mbaya. Hapana, hao ni vijana, they are human, ni vijana wajaribu kutumia talanta zao kuinua jina la Mungu, so tusiwakashifu, tuwaombee na tufuate Yesu. Pia nyinyi nyumbani makwenyu, watu wote wananisikiliza, mnajua Yesu. Kwa nini mnataka kufuata Yesu kwa sababu ya mtu? Si mnajua mambo ya Mungu? Fuata Mungu.